passé tonight, we are dunda. I say my girl, we are dunda. I say tonight, tonight we are dunda. With a girl like you, you miss in a mambo, you know that too. Who see when I worry, they know I got you. You know you are running with a champion, Batman with all the connection. I'ma give you all my attention. You are my number one girl, yeah. I mean, it's a nice and lovely, sweet and sexy girl. She's a girl for me. I mean, it's a nice and lovely, sweet and sexy girl. She's a girl for me. We on fire. Make you wanna yeah, yeah, Nick. Bad girl, she's on fire. Oh yeah, we on fire. Niki wana yeye ni kubaya. Wakiniona nawe wana guaya. Bad girl, she's on fire. Oh yeah. See your go pick out the ya back it back it. I love it when my baby me and you with my sheet. She the pillow made the paper up on you my whiny whiny too. So come and shoot up and I look down. Cause she nyingi me waga si pendi. Ina ganji nyingi uneza tu si pendi. Bad girl super dana tu weekendi. Na kila nikicheza anadai ya endi. Anadai anahari kuni mari. Lakini anadai dipo ya mahari. Na mwisho mwezi ikifika na salari. Anadai nitoe kitu ya mshuari. Only you make me spontaneous. You make me feel courageous like a boom. Unanifanya niwe generous. Waka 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 waka. Unanifanya singi, unanifanya riley. Tena it's so fancy, but we can only buy me. Nina deni ya, mani mwana ni tiny. Come into you, nani ya koka my tiny. Alaka laka do. Come here, boy. Any corner, go shamba, who go fly.
no auto boy. That's the bang your pilot. But I find when I feel so nice. And I say, Pulama, hey nigga, before you come, I feel it. That put in a matina, in your car. Pull up. Hey, DJ Lacy. Hey. Chukoi. Kakanai. Ukosa. Bal. Like bal now, eh? Tuete de mtueto MC lengo. Ikolomoto. Nyumuanene. Anga nyumuan roje. Jo janga kabuira. Aya, raka ngomatene. Hey. Feel the same. Hey, Kauga. Hey, my one love. No, my son, big up. I could want there and I could want them and do the Mazem Jew. Yeah, you know the Morete Bikibiki and they were fit sana. Abisa. So big up sana. It was celebrate sana and to go and do the Mazem officially in them to ride the in to undo the Mambaya could drive to Natchek in a Skylet. Asana mbwa kuna mrembo ameniambia hapa anataka kujoin. So wewe ni Wanduthi ama ni team gari? Mimi ni team gari. Ni kujeni huko. Ati okay, yeah. Tuko pande hii. Yeah, acha nikae hapa for now. Si ati nimemnyang'anya kwa kitu nataka kumwekea. Oh.
wanze kwa ndo mulita une kwa rochedre hiyo na mixi sile metu huwa yo tiro nya skyleta la tonga di nyari mburumwe ata mixi nyari mwe kao chao cha wana urutu ungu kinyari huku yosua ma effects ma drop ya skylet utuwa ucheda nika sile mwe tiyo kari wana nafasi ya kuringa kanyumo kaya nontu uke ya kwe kieto huto kwa inya skylet yorikuwa. So big up sana. Pia ndothi tunazaenda nazo, siko mbuwe. Na wakati unaraka kuwa na speedy, unapitia pitia makati kati ya magari, uko. Kabisa, kabisa, naelewa, naelewa yo story. Ndothi sasa. Kabisa. Mwacha kuwa ndothi. Mwacha ni yami. Wana kinyumokikia wake chora choribo ya uu, kenda elmeteguno ya buwitha buwitha ya karamu mto ndothi mwenzangu, tukadia fiti. Walelea kidogo kuna DMG graphics, ndothi kidogo. DMG graphics, ya. Yeah. Noma. Kielmeti kikombo suka skuku kiasi kiasi na inakuwa fit. Ya usiyo noma wanga promote kijana kwa DMG. Na kikura thank you nondubo kondingra shit noma sana. Nkomba kwa nke ya bigibiki one time mwombe kuona na hata bigibiki rebeta. Tuka kumpea bigibiki na ngari kenda tona nimbinya tukua tutumaire mno. Tureko tumaire bibingi. Waya bo anduthi wete thetie nuri kwa wika luo na kwa mzuri wa kinyo fresh. Shege kabisa abiri omwe bigibiki. Ina ndio mwana bili mwana anirianto tafadhali ukongela bele uru with una comprehensive insurance can do cover yourself mturongo lutere na pedestrian you know leo kombo kwa bigibigi kisi ati barabara utegeta kwa dina kuita kwa ni hospitali uita kwa kwa munda with ro ite insurance my friend ntakuro tare ni kuni weroke na wengo na mtoto yombi to gadiria tonight but mtonduthi lazima pia ukue kwa sako fulani so mimi naangalia sako ya kuingia kama unandai kwa sako ya kwenu utaniambia na leo utasikiza next week ndo utaniambia so Lesi pongezi manze asante una spin poa sana thank you na ulianza lini kwanza ulienda shule lini ama ulianzanga before ku spin okay nimeanza January January ndo nimeingia click msana za Ivana hivyo nani mwalimu wa click okay pale click DJ akanda mimi nikapatana na DJ Skylet kwa namjua of course kwa hiyo baba kudhania Lesi atisema kwa Kimero barua na kuma wewe unakaa mkale hivi meno white alafu kamesha yes ngo na nini siko waambia my friend uga wali ya mwari uga wana tai tai bondoni hata kidogo wewe mwanaume utebio rekano na mwari uende ukwenda mtu kwa hiyo si Anthony anyway let's see ango bwana sio tukiba kemiro no bakedia chami ge kedo anio are mbije kemiro tafadhali mimi ni mmeru unde mmeru mimi katoto ni kanyumbani kabisa kabisa kuma kenjo yeah kenjo ni kara kariene for now kariene kwa sisi toko yeah kenjo ni ushago kariene ni okay, any mtaa sema hivyo. Ni mtaa ile tao yake big ni kariani. Azii bana acha hizo. Tao amekaa mklik tu. Ai. Noma sana. So anto ndendo ke hivi anto nyumbani ba kariani na bakenjo. Waibwe kabisa ba kuwakilishwa au nene Uwero TV. Okay. Kariani na ngotea sistangu. Wawili brothangu wako hapo pia. Na pia tutoto twingine hapo tu twins na wapenda kidogo sana. Yeah. Tuna watch. For now, tunaelewa ama ni tule tu tunakaanga tumeangalia ya. Tuko wani ya. Wabila bike ya. Baba. Tuko wani ya. Lakini wananijua sana. Jua. Sana. Uangalie vizuri, uangalie vizuri wa kuone. Eh. Hey, so Vicky. Kuona nasikia kwa hapa hivi. No, Vicky wale ni mimi. Umesikia? Happy birthday hata kwa Vicky. Napenda sana. Okay, nyumbani Kinjo na mamangu. Mami anaitwa aje? Anaitwa Stella. Alafu na babangu Silas Kemathi. Yeah. Nawapenda sana. Akitaja babake anaongeanga sauti inapungua kidogo.
Okay, napenda babangu sana sababu Saila asikimadhi. Yeah. I mean, support sana inwe. Baba unaotethetia? Kabisa, kabisa. Babako amekusupport? Babangu amenipeleka mpaka shule. Click, tukiwa the first day. Like my parents shika mkono hivi twende kabisa twende kwenye unaenda wewe ulikuwa umemshoe ti oh mimi na yeah nilikuwa nimemwambia na akamwambia twende kama hiyo ndo unataka mrembo wangu twende nalo sasa amekuweka kwa academy unamaliza ama hujamaliza okay academy nimemaliza wewe tuseme lakini so plans zako plans zangu so okay mimi na kuintara wita hapa kama garau mpaka yani mbango unatokelezea uko tayari kupiga shows au siku na motano kabisa kabisa baba uko tayari kuachilia mtoto wako unajua tutamuita usiku tena so my friend lazima muachilie akuje so in the meantime Lacy congratulations once again tukupata kwa mtandao Facebook Lacy Kimathi Instagram come Instagram naweza nipata kama DJ Lacy. Twitter DJ Lacy. Yeah. Facebook? Facebook LC Kimathi. Kimathi ni abau. Haya, LC L na C Kimathi. Blue Bluetooth. What's up? Karibu sana nenda wewe tayari umbom. Wewe uendelee na kuchukuchu. Yeah. Kenda tumba wewe utogeta mbere boya. Skylet ni ndenda umbetre msanii. Msanii? Itie msanii. Ah, oko umna ingere ingana murume. Ni chini gina ante kama tai nyomo ore. Oh, ndajenga msanii akikamdrua. Atwa ne mpota Skylet no ndo Sierra Bia kibi bidari min kuruke kanywa. Akiata kwa apply na kanywa na kubutwa na kasi ngwe lakini akiata kwa apply na biara. Na kuambia. Ya uwarembe kirete ndu the style swag. Mzee hivyo una match kidogo ka helmet na kitu ya ndani hapa hivi wakati umesikia kuna nini sana unatoa unaweka hapo kuna ngoja customer ati uko nani oh na bado umematch tu na lazima ugume vava tu nguo hata mimi sasa hivi niko na zingine ndio nduthi anavaanga vest t-shirt kandigan kale kanini ka sleeveless ka kandiga kale ka kadogo alafu ka kale kange ka wigira ka blana ka nini kidogo ndio ayagira ka kala kandene ka suti keoti alafu ayagira keoti ndene alafu ayagira kinjaketi nari ke wigira kinjaketi ayagira kebuti mwuruga akambela kamba njweuro okay I want a pilot wa Father Sorondati Naradu yote tebu welcome deputy president amawa suguru yarimo my friend go one nyona ndunge te jacketi ende swagi antu ba kibikibiki iswagi antu ba mira antu ba embe yenge to tana yobi kitambo to tana to mundele te biombe my friend characteristic is awesome it was biombe naro tu na wasanii but you meet as around jee umetoka wapi jee acha watawaambia wewe yani wana league so yani baka vera yes yeye ngo wenye watu tu muumara tu wewe jago chiende naja muumara nyetu tu achiende tutaenda home.